Usisahau familia yako kwa kizingizio cha kumtumikia Mungu. Kutumikia Mungu si vibaya, lakini unapata ya kwamba watu wengi wamesahau jamii zao. Kama ni mme amesahau mke na familia, kama ni mke amesahau mme na na watoto. Kwa hivyo kila ambacho najaribu kusema ni kwamba hata unapata ya kwamba mitandaoni vile zimekuja, watu wengi wanahudumu katika mitandao, wanaenda TikTok live, wanaenda YouTube, wanaenda Facebook live. Kwa hivyo unapata ya kwamba utapata mtu kutoka asubuhi hadi saa sita usiku bado ako live. Na huyu mtu akipumzika, anapumzika tuseme kwa mfano 1 hour ama 30 minutes, tena utampata ako katika ule mtandao. Kwa hivyo swali ni je, huyu mtu anapata nafasi ya kukaa na familia yake? Huyu mtu anapata nafasi hata familia yake wamuone, waseme ai baba ndo huyu, mke aseme ai mke wangu, mume wangu ndo huyu? Kwa hivyo watu wengi ya kwamba ni vyema tuweze kuangalia vile ambavyo tunafanya. Ya kwamba tusiwe ya kwamba ile wokovu ama ile utumishi ambayo iko ndani mwetu ndio inasababisha kilio katika jamii yetu. Maana utapata ya kwamba unajua hakuna kitu kizuri kama ndio unaweza kuwa unawapatia pesa ya chakula, unawapatia pesa ya matumizi, lakini hakuna kitu kizuri kama wewe mwenyewe kutenga nafasi. Hata wanawa ukue na familia yako wakuone. Ya kwamba bibi yako akuone wewe kama mme. Na wewe kama mke, labda wewe ni mtumishi, unahubiri online, uko na kanisa, tenga nafasi, kuwa na timetable. Kwa hiyo timetable yako, wacha kukue na masaa yenye wewe mwenyewe physically utaonekana kwa familia yako, watoto wakuone, mke akuone. Kwa hivyo ni vyema sana. Na hata kuna baadhi ya wanandoa ambao tunahudumu, unapata ya kwamba mke ama mme amenyimwa political rights, zile ya kwamba haki yake ya kindoa. Kwa nini? Kwa sababu mtu anazingizia, anasema mimi ni mtumishi, nimeitwa. Kwa hivyo unapata ya kwamba yule mwanamke ama mwanaume ya kwamba anabaki akiwa amesononeka katika moyo wake, kwa sababu ya kwamba wewe kama bwana, wewe kama bibi, ya kwamba kila wakati unajiweka busy kwa kazi ya Mungu huku umesahau familia. Na mpendwa, kile ninge